ambayo wenyewe hawaishi hapa, wanaitwa absentee landlords, ndio tuweze kuregularize. Mimi najua hapa mtu hapa kuna watu wengi wanaishi kwa mashamba lakini hawana hati miliki. Sote. So tayari mimi nataka niwahakikishie hiyo kazi yote sasa, hiyo ni kazi yangu. Hiyo kazi nitanyorosha na mtapatiwa hati miliki, na kila mtu atahakikishiwa ya kwamba mahali anapoishi hapo ni pake. Naelewana jamani? Watu wa mkoa kwa tumekubaliana. Na tutashirikiana na viongozi wenu wote ili tuhakikishe ya kwamba hakuna Wakenya wanaishi kama maskota katika nchi yao. Kila mtu aweze kuishi kama mwenyeji. Tunakubaliana jamani? So tunataka tushirikiane hivyo, tufanye kazi pamoja na nyinyi kwa njia hiyo. Na barabara zile zingine zote mumesikia waziri amesema tunapanga saa hizi, ili tuwe na mpango wa pesa ambayo itatusaidia kuanzisha hizo barabara zingine zote ambazo zilikwama, ili tuzikwamue, tuzikamilishe, na tukubaliane na nyinyi ni barabara zipi ambazo mnataka tuendelee na kujenga. Tutashirikiana na viongozi wenu na wananchi wa sehemu hii ili tukubaliane vile tunaweza kupeleka Kilifi mbele, vile tunaweza kupeleka Pwani, Mombasa na sehemu zingine, wakati tunashughulika na kupeleka taifa letu mbele. Nataka pia niwashukuru. Nimetoa amri ya kwamba wale wote wanaohusika na kuuza madawa ya kulevya wahame Kenya. Watafute nchi nyingine. Tunakubaliana jamani? Watoto wetu wengi wanahangaika. Watoto wetu wengi wanahangaika, vijana wanahangaika, kina mama wanahangaishwa na madawa. Na nimeambia askari wetu na wale wote wanaohusika ya kwamba nchi ya Kenya haiwezi kuwa ni nchi ambayo madawa inahangaisha watoto wetu. We must close all the loopholes and all the routes. Na tuhakikisha kwamba wale wanahujumu taifa letu la Kenya kwa kuuza madawa, hata wawe ni wa kiwango gani, tukabiliane na wao, wahame nchi yetu, ndio tuweze kuwa na nchi ambayo inafaa kwa Kenya. Unaelewana jamani? Kuna pia wale wanauza pombe haramu. Pombe ambayo inaumiza wananchi. Mara wengine watu wanakuwa vipofu, wengine wanakufa kwa sababu wanakunywa pombe ambayo imetengenezwa mahali ambapo hapafai. Tumeambia askari polisi ya kwamba tunapanga mambo yenu, lakini pia na nyinyi mtusaidie kuhakikisha ya kwamba wananchi wa Kenya hawahangaishwi na pombe haramu. Wale wanatengeneza hiyo pombe wanaumiza wananchi, na wale wanatengeneza hiyo pombe hawalipi ushuru. Sasa tunapata hasara pande zote. Ndio. Sio ushuru hatupati. Wananchi wanahangaika. Sio watu wafunge jamani. Kabisa. So tafadhali ndugu zangu, watu wa Kilifi, watu wa Mtwapa na watu wa Pwani, tunataka tushirikiane, na mimi nataka niwaulize viongozi wenzangu wote, jamani, tuungane ili tutetee hawa wananchi, ili wananchi hawa wapate nafasi ya kushughulika na kujenga maisha zao na kulinda familia zao, wasomeshe watoto, tuwasaidie ili tuweze kujenga Kenya moja ambayo inatufaa sote. Asanteni sana watu wa Mtwapa, nimefurahi sana kufika hapa, na mimi sitaenda sana, nitarudi tena. Mimi si mgeni hapa Mtwapa. Mimi ni mgeni kweli. Nimehangaika na nyinyi hapa siku mingi. Mimi pia mko na imani. Mko na imani nyingi sana. Yale mlinipigia kura, hata wale walikuwa wanasema wako na distance wakazama. Mimi ni watu wa Mungu. So Mtwapa nawashukuru sana. Mjue ninawapenda sana. Na tutashirikiana na tutajenga Kenya pamoja. Asanteni na Mungu awabariki.